RDB Bank. ESIM Bank. Uzinduzi wa huduma yetu ya leo ni maboresho makubwa sana ambayo kila mmoja atashuhudia na nadhani Watanzania wengi watafurahia. Na luku nimeshalipa hongi. Mzigo umeboreshwa kwa fasta salama na rahisi zaidi. Wewe unatoa pesa kwa wakala ATM tena bila kadi. Ni wewe uweza kuhakiki taarifa zako kiganjani mwako kwa kutumia simu yako na alama za kidole chako. Niwapongeze sana benki ya CRDB kwa kuanzisha hii sim banking. Mmekuwa trailblazers. Niwapongeze sana. Hichi ambacho mmekifanya ni jambo jema, huu taratibu mpya na kuwa na innovation katika utoaji wa wetu wa huduma. Ni lazima tubadilike kwa kisha kwamba tunawafikia wateja kule walipo. Unaweza kupakua application hii na ukaweza kujifungulia account yenyewe na ukakamilisha na kuweza kupata huduma zote. CRDB Bank, tunakusikiliza.